County. Karibu. Asante Governor, Your Excellency, the President, Your Excellency, the Deputy President, Mama Pastor Dorcas Rigathi, Ambassador for the US, Meg, all dignitaries from the UN agencies, Philomena Melo, Deputy Chief Justice, my own CS of gender, and all governors present, area MP, MCAs that are here. Wamama hoe! Wamama hoe! Situmshangilie rais wetu. Tuseme asante. Amekuja leo kwa sababu wamama ni watu wahimu. Sindio? Sisi tunataka rais, iyo bill ya gender, ambao umesema utafanya in the 100 days, sahi tunaona tuko na Harriet ambao ni advisor wako na tushaanza kusema sisi kama wamama tunataka nafasi yetu. Na ukitupatia nafasi yetu ya two-thirds gender iende kila pahali. Na tunasema pia wamama wanataka kupata masoko. Tumezungumza bari ya CHVs, masoko. Wamama wako chini ya jua. Hawana masoko ya kutosha. Tukijenga wa masoko, wamama wapewe nafasi yao ili waweze kufanya biashara. Tunashukuru ile nafasi umetupatia kama women reps kutuongezea pesa na tunaomba utaongezea zaidi tukienda mbele. Tunashukuru, asante sana, Mungu awabariki. Asante sana, pia nimemuona lakini sitamuita zungumze, kiongozi